Heri mtu yule asiye kwenda katika shauli la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Amen. Kwenda, huo ndio utakuwa wimbo wetu, lakini utakuwa tu natembea katika hiyo Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Amen. Heri mtu yule asiye kwenda katika shauli la wasio haki, wala hakusimama kamwe njiani mwa wakosaji. Heri mtu yule asiye kwenda katika shauli la wasio haki, wala yeah.